kudai uhuru. Ligi ya wazawa ikapigwa marufuku. Serikali ya mkoloni ilimwagiza meya wa mji au liwali kama alivyofahamika wakati huo ahakikishe kwamba ligi hiyo haifanyiki. Liwali huyu hakufanikiwa kuzima ndoto za wazawa. Hivyo serikali ya mkoloni ikamuondoa na kumleta liwali mwingine aliyeitwa Mohsin kuifanya kazi hiyo. Mohsin alikuja na wazo la divide and rule, yani wagawe watawale. Alipanga kuwagawa wazawa kwa kuzichonganisha timu zao mbili kubwa za Young Africans na Sunderland. Mohsin ambaye kiasili alikuwa Mwarabu aliandaa mtego wa kuiteka moja ya timu hizi na kuiunganisha na timu ya Waarabu watupu iliyoitwa Arab Sports. Mtego huo ukainasa timu ya Sunderland na kuungana na timu ya Arab Sports. Hiyo ndiyo sababu Sunderland na baadaye Simba Sports Club kuwa na uhusiano wa karibu na jamii ya Waarabu. Kitendo cha Sunderland kukubali kuungana na timu ya Waarabu kulizima ndoto za wazawa kuwa na ligi yao. Hali hii iliwakera Young Africans ambao waliwaona wenzao wa Sunderland kama wasaliti. Hapo chuki baina yao ikaongezeka. Baada ya kuzuka kwa vita vikuu vya pili vya dunia mwaka 1938, timu nyingi za taasisi za idara za serikali zikajitoa kwenye ligi na kuziacha timu za wazawa pekee. Hapo ndipo Young Africans na Sunderland zilipokoleza upinzani wao, kwani walibaki wao kama wakubwa pekee. Mwaka 1942 Young Africans wakawa wameshinda ubingwa wa ligi hiyo mara 4 na baadaye utawala ukahamia kwa Sunderland ambao nao mpaka kufika mwaka 1946 ikawa imeshinda ubingwa mara 4. Vita vya kuwania ubingwa ikakoleza uhasama baina yao. Baada ya uhuru wa Tanganyika mwaka 1961, mpira ukasambaa katika maeneo mengine ya Tanganyika. Na mwaka 1965 ligi ya Dar es Salaam ikavunjwa na kuanzishwa ligi ya taifa. Ligi hiyo ikasababisha uhasama wa timu hizi kuhama kutoka uhasama wa kimkoa na kuwa uhasama wa kitaifa. Uhasama huo ukaligawa taifa katika rangi 4 kubwa: nyekundu na nyeupe ambazo ni rangi za Sunderland, na manjano na kijani ambazo ni rangi za Young Africans. Mwaka 1972 Sunderland ilibadilisha jina na kuwa Simba Sports Club kutokana na agizo la serikali kuachana na majina ya